Mombasa, oh yeah. So you invite Baba. Okay. Asante sana. Udina dejo durua. Morega. Leo ni siku muhimu sana na kabla ya kuanza, I recognize the people's president, His Excellency Raila Amolo Odinga. His Excellency, the Governor Abdusomad Odhiambo. His Excellency Ker Rada, Mabunge wote, dada zangu, na ndugu zangu, na wananchi watukufu. Leo ni siku muhimu, hii hafla ya utamaduni wa Kijaluo, utamaduni wetu, muhimu sana. Sitaongea juu ya utamaduni, Dandagu Mishimboko ameelezea yote ya utamaduni, na tusipojua mahali tulitoka, hatuwezi kuendeleza mambo yetu vyema. Na washukuru nyote wale mumeweza kushirikiana kuandaliza hafla hii. Na kusema tutaendelea kuwa pamoja, niseme kitu moja, Wanjaluo na mimi tunakubaliana kabisa. Ya kwamba tukiamua, tumeamua. Na tukiwa na furaha, tuko na furaha. Kama ni kucheza dance, ni kucheza nini? Na kama ni kung'ang'ana, ni kufanya nini? Hapo tuko pamoja. Ni waambie, tutaendelea pamoja mpaka mwisho. Na jambo moja la kisiasa, the natural resource ya Mombasa County ni bahari, port. Kwa hivyo mambo yote ya port, naambia Governor Abdusomad, negotiate wisely. Do not give away your natural resource without a benefit to the people of Mombasa County. Na kwa vile ako na baba karibu na yeye, najua hata teleza, atasikiliza mawaidha ya baba, na kila kitu itakuwa swali. Leo hatutaendelea sana, kutakuwa na siku nyingine nyingi ya kuongea pamoja, lakini tuambie wale watu wa KK mambo ya mazungumzo, wasichezee mambo ya kuteremusha gharama ya maisha. Wachichesee mambo ya electro justice. Ya kufungua nini? Iyo mawili wasichesee. Hapa tuko pamoja. Sasa, bila kupoteza wakati, wacha ni muitie. Kabla ya kuita baba, Princess Farida atawatumbuiza na wimbo moja. Professor Yida. Yida, yida, yida. Bring. Yes. Nigirwani. Nigirwani. Usipe hikirwani. Yes. Baba. Girwani.